Somo la kitabu cha kumbukumbu la Torati, sura ya sita, aya ya pili hadi ya sita. Musa aliwaambia makutano, upate kumcha Bwana Mungu wako na kushika amri zake zote na sheria zake ninazo kuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiliza basi, ewe Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikiliza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno hayo ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Neno la Bwana. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana Bwana, ni jabali langu wangu. Somo la waraka kwa Ebrania, sura ya saba, haya ya 23 hadi ya 28. Wale waliofanya makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na watu wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye. Maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na wao lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwa kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi zao hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana Torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya Torati limemweka mwana aliye kamilika hata milele. Neno la Bwana. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 12 aya 28 hadi ya 34. Wakati ule mmoja wapo waandishi alifika akawasikia Masadukayo wakisemezana na Yesu, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii:
Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwa faa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe umbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana. Sifa kwako, Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, niwakaribishe katika tafakari ya Dominika yetu ya leo, Dominika ya 31 ya mwaka B wa kanisa. Katika Dominika hii, somo la kwanza na somo la injili yanategemeana katika ujumbe wake. Amri mpya ya mapendo katika injili, sehemu yake ya kwanza imenukuliwa kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 5. Pia somo hili la kwanza limefafanua jinsi binadamu anavyopaswa kumpenda Mungu. Somo la pili linaeleza kazi ya Kristo kuhani mkuu, yaani kutolea sadaka ya msalaba kwa ajili ya watu. Mungu alitupenda na bado anaendelea kutupenda. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 aya ya 7. Sadaka yake ni kwa ajili ya dhambi zetu. Amri hii ya mapendo inajulikana kama kanuni ya dhahabu. Inatutaka kuwatendea wenzetu yale tunayopenda sisi tutendewe. Jibu la Yesu kwa mmoja wapo wanasheria ni sehemu ya mafundisho toka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 5 na kitabu cha Warawi sura ya 19 aya ya 18. Fundisho la kumpenda Mungu na jirani linafananishwa na pande mbili za shilingi, ambapo ni lazima ziwepo zote ili thamani ya shilingi hii iendelee kudumu. Katika historia ya wana wa Israeli kulikuwa na mlolongo mrefu wa sheria, kufikia hatua ya kushindwa kutambua ipi ni kuu kuliko zingine. Pengine katika maisha yetu, inawezekana tulishawahi kujiuliza, katika amri kumi za Mungu, ni ipi iliyo kuu zaidi? Na wengine wakaenda mbali zaidi kupitia ahadi zao au nadhiri zao kwamba ni ipi iliyo ya kwanza: utii, ufukara au usafi wa moyo. Aliyeuliza swali alitegemewa aambiwe katika mlolongo mrefu wa sheria mojawapo ilipaswa kuwa ya kwanza. Yesu anajibu tofauti na mategemeo ya aliyeuliza swali. Anatambua kuwa sheria zote zinalenga kuimarisha na kuboresha mahusiano kati ya Mungu na binadamu, lakini pia kati ya mtu na mtu. Sheria ni katika kutenda. Lakini tunagundua pia kuwa chanzo cha sheria hizi ni Mungu kupitia watu. Hivyo basi, ni lazima kuwepo na ushirikiano kati ya Mungu na binadamu. Mungu anatupa hizi sheria zituongoze katika kutafuta ufalme wake. Amri hii ya mapendo ni muhtasari wa amri kumi za Mungu. Amri hii inahusu mahusiano kati ya mtu na Mungu na kati ya mtu na binadamu wenzake. Mahusiano kati ya mtu na Mungu ni muhimu sana, kwa kuwa Mungu ni upendo na anayeishi upendo anaishi katika muungano na Mungu. Upendo kwa Mungu ni kushika amri
na mahusiano ya Mungu ndio kuzitii amri zake. Waraka wa kwanza wa Yohane kwa watu wote, sura ya 4 aya 16. Kumpenda Mungu ni amri ya kwanza na ni wajibu wetu, kwani ni kudhihirisha, kutambua, kumpenda, kumtii na kushika sheria zake. Mapendo ni fadhila ya kimungu inayotuwezesha kumpenda Mungu kuliko vitu vyote, kwa ajili yake yeye na jirani kama sisi wenyewe. Kwa ajili ya mapendo ya Mungu ni tunda la Roho Mtakatifu. Kumpenda jirani ni kumtakia mema kama unavyojitakia mema, ni kumpa mwingine kilicho bora na cha thamani kama unavyopenda upate kilicho bora na cha thamani. Tena ni kumpa pia mwingine haki yake kama unavyopenda wewe upate haki yako. Na mwisho ni kumtendea mwingine kile ambacho unapenda utendewe. Amri ya mapendo kwa jirani inatusaidia tuishi kanuni ya dhahabu ambayo inatudai kuwa yote mnayotaka kutendewa watendeeni pia wengine. Lakini ni lazima pia tujue jirani anayepaswa kupendwa ni yupi. Yesu katika Injili ya Luka sura ya 10 aya 34 na 37 anajibu kuwa ujirani si kwa maana ya makazi, kusali, kazi au elimu, bali ni yoyote muhitaji na aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Kumpenda Mungu, tukisoma somo letu la kwanza, tunajifunza kuwa kupo katika kumcha, kushika amri zake zote na sheria zote, pia kuzitenda kwa moyo. Tunaweza tu kutimiza au kufanikisha endapo kipaumbele chetu ni katika Mungu kupitia watu. Injili ya Yohane sura ya 13 aya 34. Huwezi kumpenda Mungu ukawachukia wengine. Kama kumpenda Mungu ni katika kusikia neno lake, kumcha, je, binadamu mwenzetu tutampendaje? Somo la pili linajibu kupitia mfano wa Kristo aliyejitoa mwenyewe msalabani kwa ajili ya kuwalipia wengine dhambi. Tunapaswa kuiga kwa kuwatendea wenzetu mema kupitia majitoleo yetu. Hapa nimetaja mfano mmoja tu, lakini tunayo mifano mingi sana inayotuongoza katika kutenda mema. Ni katika kuishi amri hii ya mapendo tutakuwa tumeweza kujipatia ufalme wa Mungu ambao Kristo mwenyewe alituletea kupitia sadaka yake msalabani. Tuendelee kumwomba Mungu azidi kutuongoza katika maisha yetu, tuweze kujua thamani ya upendo kwa Mungu na jirani, ili baada ya maisha yetu hapa duniani basi tuweze kuurithi uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.